na reason enough kumuongelea na kutaka kumuongelea. Ashakuwa rafiki yangu. Aliutaka urafiki na mimi. Kuna mtu anataka urafiki na mimi? Kwa nini wewe hutaki? Alishoboka Lida. Alinitafuta, alinishirikisha kwenye mambo yake. Sasa. Hata kurudiana na mpenzi wake leo naye mimi ndo niliwakutanisha tena Bukoba. Bwana anamkataa mimi naongea naye mwanamke mwenzangu. Bilenga. Katoka kwenye majonzi nini nini mfanye. Unaelewa yanapita maisha. Unaelewa mwanaume ni ngumu kukubali kuna vitu. I'm telling you. Na sitaki niongee mengi zaidi maana hiyo peti yao itakuwa moto. Naongea ninavyotaka kwa sababu huu ni ukweli, siongei uongo. Hiyo Bukoba mimi hapo najenga ya kwake yaende, yeye anaenda kuvuruga yangu. Kakuvurugia wapi? Wewe kakuvurugia wapi? Huyo boss kutoka pale ni sasa umkaribishe shoga yako kutoka Marekani afike yeye tu, ulikuwa na mpango wa Rusi bwana, akwambie ndoa imeisha, sitaki kukuona tena, aondoka. Na situation ilotokea. Shoga mboga huo. Sijaelewa bado hapo gigi. Kidogo umenini? Umesema nimekuacha, nimekuacha kiasi kwamba pale narekebisha mahusiano yake yaende. Yeye na Bill, na Bill. Yakaenda vizuri inshallah na roho nzuri, na mimi napenda mahusiano na wenyewe wanajua napenda mahusiano yao. Tomato hata anavyochamba simchambi bwana. Ninadili na bibi. Unadili na bibi. Maelewa. Nikisema vitu vingine kwamba ubinadamu ni kitu kidogo. Kumtambulisha mtu kwa mtu mwenye hela si kwamba eti ni kitu kirahisi. Watu wanawaficha madoni wao. Kuna watu wanachaini, wajua watu wanaweka mjini kwa nini? Wanajua. Kuna watu wanasaidiwa, unaona tu mbele. Onyesha tu wao wanyuma kwa nini? Ni vitu kama bila mimi niliona mwenzangu anatoa hapo tu ilifika stage. Watu kama wamesusia, wasanii wamemind hela ndogo. Mimi nikamtambulisha. Unataka kula, kula na kipofu sio kumshika mkono. Mwacha papa sehemu mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ambacho mchogombania ni Doni yule. Mimi sikuwa na mahusiano naye. Alikuwa ni kakaangu na paka jana nilikuwa naye naweza nikasema kwa sababu ni ndugu yangu. Yaani imekuwa ni ndugu, ni ndugu wa boyfriend wangu ambaye niko naye. Kwa mimi kwangu ni kama kaka. Yeye kwake ilikuja tofauti. Kumkataza mtu asiwasiliane na mimi. Kumkataza mtu asi. Kwa hiyo yeye ndiye akamwambia yule bwana asiwasiliane na wewe. Asiwasiliane na mimi, asidili tena na mimi. Yaani yeye jamani, mimi sitaki muamini hivi, lakini aminini kila kitu kina imani zake na vitu vya kishirikina vinaishaga. Kwamba nani alitia kamgambili wewe? I don't know. But it was very very sadly situation. Nisha sign the contract mbe. Ulisha sign na Udoni? Yeah. Contract ya? Vitu vili. Yani vitu vili badilika, dada akapelekwa Nairobi kufanywa vitu vya tour, akafanywa vitu vingi ambavyo jamii inaanza kumuona yeye anaenda ana appreciate. Me I'm like there, I'm like why this happen. Ila mimi sikusema tena mkunjia unataka kuchamba muda ule kwamba eti risk ilikuwa yangu. Hapana. Umeelewa? Mimi nimesubiri, nimeumia. Kikweli niliumia kwa sababu mimi ndo nimempeleka jamani shoga yangu. Hicho kuja kuniuma mimi sio hicho. Show inayofuata tena tena naomba msaada wangu. Na hapo mimi sijui chochote diva. Na Dida. Jamani mpumbavu. Dida. Dida. Kuna watu ukiwachukia hakutoki kichwani. That's true. I'm telling you. Hate is real. Kama unampenda mtu na anakukana, na ukimchukia mtu ambaye unamchukia. Muhifadhi, muhifadhi. Mimi mkweli, mimi siwezi kusema tena kupenda afu sikupendi. Yaani si sina jema hilo lolonifanyia mimi na kusema goosebumps zangu hazisimami nikikuona. Na feel, na feel magic. Yaani sio binadamu wa kawaida. Sayari yako wewe make you kama yangu. Okay, yani, Gigi. Sawa. Yaani na yeye alikuwa amesaidia umesign contract na yeye ili akusaidie wewe katika tour kama alizokuwa anaenda na Andy, si ndo maana yake ilikuwa ni tuseme amekuwa willing, angekuwa willing angekuwa hamna kitu chochote cha kutoonekana kilifanyika, asinge nitafuta mimi mpaka leo naongea naye still naongea na wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo tunavotumia nguvu zetu na majina, kumbuka kwamba kuna risk ya mtu uwezi pola. Sawa sawa. Yani uwezi pokonya, hauwezi kuiziba. Wewe ulijuaje sasa kama Mungu? Mimi nikwambia kitu, mimi ni Gemini, huaga tuna read mind. Huaga tunaongea vitu ambavyo vipo lakini hatuna uhakika, lakini uhakika utapatikana. Nimealopoka nilalopoka, mimi nimeitwa jana, nimeambiwa nilivyoambiwa. Na vina ukweli wote, kwa sijaongea kibaya chochote. Kwa vyote ambavyo unachamba ni ukweli. Yani ninakwambia na sijaambiwa na mtu yote aliyewahi kuniambia faila mtu yote aje hapa. Na mimi naongea vile ninavyomjua tu, mengine yanatokea kwa sababu that's how she is, mimi ninavyomjua. Ila naongea tena, siongei kwamba wewe umchukie, mimi tayari namchukia na ntosha sana. Ukinisaidia kumchukia pore. Sababu mimi wala haitofutika yangu ipo bro. She's not a good person to me and I won't change her. Simpendi kabisa. Kabisa. Na hata ukikalishwa chini na yeye mkakam kazungumza. Yaani kama na yani ndio hiyo mambo yake kuoga akaniloge. Simpendi. From deep of my heart, mimi mkweli. Kama watu wananipenda Gigi really,
Na sijui wanasema wewe umpende wewe Mungu. Hata Mungu aliumba hiyo chuki na mapenzi. Kwa hiyo jua mtu akichukiwa anastahili chuki. Mimi naongea hichi kitu. Mtu mwenye lomba ni kilicho kuuma kabisa, kilicho kuuma kabisa kiasi kwamba unasema humpendi. Ni nini? Ni roho mbaya. Ana roho mbaya. Kamwambia management. Ni roho mbaya kwa sababu sio mimi tu. Kuna wakina Luliva Sharibu Madili sina haja kuongelea sababu sio yangu. Kuna wakina Mawasama. Kuna wakina Lina. Wasichana karibia 10 wa 5 wanalalamika mtu mmoja. Mimi sio chizi. Labda mimi tu ni muongeaji. Ila mimi wewe ndio umeshindwa kustahimili. Mimi siwezi kustahimili. Mpaka yule mashalavu chizi analalamika kuhusu nani? Mimi simpendi. Na kumpenda mtu ni kitu cha kawaida. Kama siasa zipo na mtu anaponda kitu kingine ili timu yake iende, mimi nani niseme nisiseme ninachotaka kusema? Hii ni nchi huru, Tanzania ni nchi huru sana. Unaposema nimejiweka mbali na mtu fulani, nimejiweka naye mbali sana. Kae kuni unfollow juzi ilikuwa kama mnafiki. Sasa mimi juzi mimi nilionyesha kutokuwa karibu naye muda, si nionyesha kabisa wewe si mtu mzuri. Aye. Na mimi sikuwa najua mengine ya nyuma, nimekuja kuyajua jana. Yaani ni mengi paka kiasi kwamba naanza kusema tu sasa hivi staiki. Yaani kwangu mimi kwa nilivyojitoa kwake Dadida na kufanya show ambazo za milioni 2 milioni 3 kwa kusema bure kwa ajili ya hela ya mavazi tu. Alafu mwisho wa picha akaenda, mimi najua kuna msichana mdogo anaitwaga Udemu yake kwa rafiki yangu sana anaitwa Zi. Zi kajazwa chuki na Nandi. Kajazwa chuki kiasi kwamba anaenda mtandaoni ananitukana mimi. Kajazwa yani ande kuchinana na mimi mtandaoni. Hivi vitu mimi siwezi kumjibu mtu from nowhere. Mimi najielewa, watu wasichokijua kuhusu mimi ni smart sana mzee. Simjibu mtu ambaye najua umetumwa na kujibu uliokuja wewe na shari yako. Kwa hiyo usiwatume watu kama unaweza kufanya ubaya uonyeshe, usijiveshe wema ngozi ya nini? Ya kondoo wewe ni chui. Wewe onyesha tu migigimane type. Kama watu wanakumbuka ile video, mimi sina video ya vile ila mimi nina picha za vile. Kwa watu wenye confidence zaidi yangu waonekane. Ila mimi ambaye ninapiga picha na kueditiwa kwanza ndio naonekana najiamini. Ila mtu anayepiga video kamera hii hapa kakodoa macho, unaona nionaje mimi? Wote tuko sawa, there's no good. Na kichoni bwa ugomvi ukaja ni comment tu ya kutoka timu yake sijui vitu gani. Hivi timu za Instagram unaona mbaje? Nyinyi mnokujaga kuongea kitu kwenye maisha ya mtu bila kujua background ya mtu au nyuma ya pazia hao watu. Sisi zinazoishi Insta ni brand, ila sisi tuna roho, tuna mioyo. Mtu ana comment yeye Ambalulu ndo type yako. Wakina Nandi waachie sijui nini wana maisha. Maisha gani? Which maisha are you talking about? Sikafanikiwa kwenye muziki. Kafanikiwa kwenye muziki upi?